biashara inaendanga hivi. Sasa nimekuambia kidogo lakini utafanya hivi. Sasa ile visuka nayo na ushanga inakuwa kama double ya hiyo pesa. Unaelewa eh? Venye nilikwambia, unajua nilikwambia sasa utafanya hivi. Sasa pesa uko nayo kasha miko kwa bank. Hapsi kwa bank. Oh, iko kwa bank. Kwa sasa utafanya hivi, nitakufanyia kidogo kwanza. Ili uni trust. Utaleta 50k. Niende ni mungu hizo dawa. Unajua hizo dawa zina hizo chemicals. Unakuwa expensive na hizo mapipas. So utaenda ulete hiyo 50k kwanza. Leo ni kutengeneze kidogo. It take 2 hours. Peke yake. Yes, so by jioni, unaweza kutia 200. Hata mimi nitakuleta tu. Hata kuleta 200k. Ili kwanza ni trust. Ili uende kwanza utumie hiyo. Alafu. Hata itaibank. Sidiyo? Aibank. Ndio uone. Unajua bank uwezi chukua yeye. Unaweza bank. Unaweza fuel. Unaweza supermarket. Unaweza. Eh, utaniamini tu. So kile hiyo ndio kesho ulese hiyo nyingine like 200,000 ili niende ni materials zenye zinaweza tengeneza 500. Lakini hiyo ya leo tutakuja for some hours. Sasa tumuni nikupeleke kwa bank. Hata sisi na kwa hizo chemicals. Tunaweza tu hata tumtumie kwa simu ama? Mnaweza nitumie hizo. I do how I by the to change your. Ni biashara poa. Okay, bye. Sawa. Wewe na utaniambia kitu. Sasa ni kwambia aje kama kitu kwa hiyo ni hapa na hii 100,000 confirm madam. Confirm. Ni nikwambia aje mimi kanti la kitu. Hizo zina dawa za test. Ndio test. Kisha test tutakupa. Hiyo ndio dawa zote ngapi? Zote zote tu. Ama kwanza utaanza na nana pepa ambi. Kienda mpate hii kisao. Mweka banjo kukali. Kwa mingine hoto. Chonjo. Ama. Mwa. Mwa. Ata uche mchumye mpe. Mweleka saiga. Mwa. Ata azwe. Mwa. Mwa. Sawa. Mwa. Mwa. Chonu. Yes. Alright. So nisiende. Siende. Okoe. Wacha. Mkai. Eje. Mwa. Adese. Mwa. Mwa. Hello. Okay, madam, hiyo ile pesa ulinipatia imekubaliwa kwa bank. Hey, imagine, ni my bank. Wow. Hata siamini. Imagine, imekubaliwa. So, nimetoa nini? Hiyo namba ulinipatia account namba yako, nimekuwekea 500,000. Nimeona tuoshe hiyo kwanza. So hiyo itatosha, itanua material ya pesa ngapi? Ya kutengeneza ngapi? 1,000,000. Wow. Sawa, so nimekuwekea kwa hiyo nini? Nimeweka tu saa hii angalia. 500,000. Wacha tu hiyo kwanza. Wow, thank you. So ita take siku ngapi hiyo? 2 days. Si mingi. I'll be patient. Hello, Judy. Hey, mambo. Ule bishi yako si ametuma ameleta hiyo pesa nyingine. Yes, unajua ile nyingine 50k ilienda through kwa account. Ameleta hiyo nyingine business imeivana. Ukuje nikukanja zako. Si ndio? Achana na huyo atajipanga. Hii ni Chris atajanjaruka. Imagine ameleta 500k sasa ana expect 1 million. Atajua ajui. Lakini usisahau kunyonga hiyo simu yako. Hata yangu naizima sahi. Hata ukitaka kuipeleka kwa barabara kwa highway kanyagwe na lori. Poa, naizima sahi. Hata naichoma. Mimi yangu naichoma sahi na petroli. Poa. Sawa. Shudi mteta? Tipini mpikie tena. Mteta? Nalilian? Teja pia. Wote ni wateja hao.